Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir, I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right. Mi inocente a tema. Tembea tabebwa mgongoni. Too far far champion boy nite bwana Samata. Wanaota mapembe ongeze mkia. Na ukini bip tunakupigia. And let me make one thing clear. Bra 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 staki kusikia. So simba so chui so mamba. Kuzi yangu inatosha kujigamba. Sina maneno kwenye kanga. Kazi juu ya kazi ya nipa sana. Na ninasema ni kwa upendo wa Mungu. Baada ya kupewa hii pumzi na kuchukua maamuzi leo hii, naomba niwadhihirishie mbeleni kwamba nampenda mtu mmoja tu, na atakuwa mimi mwingine pia. Naomba washangao. Acha maneno, weka muziki. Napenda kumtambulisha mume wangu mpendwa, Mr. Innocent James Matemba. Asmane anapungia uzuri. Kiba una
unachopenda na ukitaka kucheza cheza muziki bambata shika kamata rumba chakata kaboka mchezi shadata shadata nataka kukimbia na una break what do you expect bongo kongo kwa tabu break cheza lokasa ya mbongo west ku make Funga mkanda, kasa na kamba Bwanaisa siku, sitakuwa na mengi ya kuongea ila kwa upande wa inuse Maisha tuliaishi na baba yako inuse Ujaweza kusikia neno shemu toka nilo nyo Ujawahi kuona mzee amenuna. Kwa hiyo mwonoko huo huo na upendo huo huo ndio uliotufikisha hapa. Unachopenda na ukitaka kucheza cheza muziki. Natamani tupotee kwenye map. Tunapeleka gani? Wapendwa wageni walikuwa tunasimama hapa kwa heshima kubwa waliotupa hawa wawili. Kwanza tunaomba Mungu watu wa sala muda wote muwe mnaomba Mungu atawaongoza. Tunawatakia maisha mema yenye mafanikio ambayo imeanza siku ya leo. Turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it. Moving so phenomenally, come on, like the way we rock it. So don't stop. When you